Ordino. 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 This is or. Kuna aina mbili za namba. Le nombre cardinal and le nombre ordinal. The cardinal numbers and the ordinal number. There are two types of number. There are two types of number. Le nombre cardinal and le nombre ordinal. The cardinal number and the ordinal number. Mwalimu mmoja siwezi nikamtaja. Anasema what is the ordinal number? Nikasema basi. Hii ni mambo ya chekechea. Itakujibu baada ya siku mbili. Tunaposema 1 2 3. 1 2 3. Tuko kwenye context ya aina gani ya number? Tuko kwenye cardinal number. Le nombre cardinal. But when we say first, second, third, fourth, sindio? Tuko kwenye context gani? Ya ordinal number. Don't confuse. Le nombre cardinal ambao ni cardinal numbers as the 1 2 3, sindio? And don't confuse na ambao inaitwa ordinal numbers ambao le nombre ordinal. Ordinal numbers nombre ordinal ambao tunapata mfano first, second, sindio? Papa, first, second. Tuko kwenye ordinal numbers. The number is ordinal. But 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuko kwenye context ya le nombre cardinal. Ambo ni cardinal number. Kwa hiyo, watu ya piana walinielewa, tulisoma mpaka wakasema, wana walimu, tumefurahi kwangu. Hii chapter ya numbers ni lazima mtu akuwe nayo. Nikasema ni hivyo. Kuna hiyo nani, hiyo numbers, you can speak very well the language. Kila mara nimezaa watoto wawili. Hujatumia cardinal number? Hujatumia cardinal number? Unaposema siku hizi nimezaa watoto watatu, hujatumia cardinal number? Unaposema mtoto huyu ni watatu, kuna utafauti, si ndio? Kuna utafauti. Siku hizi nina watoto watatu. Hapo unakuwa kwenye cardinal number. But when you say huyu ni mtoto wa dad, watoto wa dad and mtoto wa dad, si ndio? Watoto wa dad na mtoto wa dad, kuna utafauti. Huyu ni mwanangu wa pili, na ambaye nasema nina watoto wawili. Aliyesema nina watoto wawili hayo kwenye cardinal number. Anasema huyu mtoto ni wa pili, yuko kwenye nini? Ordinal number. Mnataka niwafundisheje Kifaransa? Ninatoa mifano iliyo hai. Mtanikumbuka siku Mungu atakaponikuta duniani. Sio leo, lakini siku moja atakuwa duniani. Kwani mimi nimeumbwa na nikawaje nisifu? Wangapi wamepita? Na mimi nitapita na utapita. Kama wewe unajipiga kifaiti, mimi unaona mtu anatembea na mimi nitaje leo, nataka nijishushe kwa sababu ninajua ya kwamba tu niko nafi na dede katoka duniani na toka. Lakini wewe mimi mabinti ndio mna kiburi kuliko wanaume. Waolewa na mtu wa kahela, unaangalia wengine mabinti walioolewa na wakulima hawafai. Olewa na mtu ambaye iko na PhD. Mchumba wako mtu anafanya PhD Ujerumani. Ule binti anatembea na kuna wengine. Ukamwambia mchumba wako yuko wapi? Sasa Simone, siku hizi iko Ujerumani. Unaangalia leo leo na mchumba ambaye iko maso hapa. Hapa mambo hapa. Utapita na mchumba wako awe Belgia na Ufaransa Uingereza, atafanyaje? Atapita na wewe, utapita, utaziko unakuwa udongo.
Hata uwe na PhD 50 utakuwa dongo. Kwa hiyo we mwanamke sio na kiburi, unaofa na korofa, ana nini, ana kitu, kila chochote unacho na wewe mwenyewe huko duniani kesho. Manyumba ya Kagera yanguka yote. Sasa hivi utajinunia nini? Kwa kataka na kuchukua nyumba yake, nyumba yako, korofa yako na gari lako la Mungu. Anakupa na kuchukua. Ndio maana Ayubu alimwambia toka na Mungu, mke wake akasema Bwana, nimtukane kwa kuwa nimekuwa maskini leo? Mbona nilizaliwa nikiwa uchi? Alipoangalia siku alipotoka tumboni mwa mama yake, daktari hakuona, alimwona, aliona uchi wake. Hakuwa na chochote. Mama yake mwenyewe ni shuhuda, alipomsaa jamaa alikuwa uchi. Kisha sasa magari na ng'ombe amepata kiani, zimetoka wapi? Amekuja nazo. Ndipo maana alisema sitamtukana Mungu wangu, akitaka achukue vyote ni vyake. Hivyo ujue kabisa vyote unavyo ni vya Mungu. Wewe unapata mwanaume anasoma Uingereza, wewe ndio ulimweka duniani, ujivuna kwa kuwa ni mchukavu Uingereza, anafanya nini? Hivi ule mume wako wewe ndio unamtengeneza? Mungu amefanya tu association tu. Wewe enda kana huko. Anawalazimisha kukaa pamoja. Mungu anawalazimisha. Kisa yule anapiga kifua. Mimi mtu bado kwa Germany. Na mtoto yake wote ni wasomi. Na mtoto yake anasoma America. Ah, mimi nimeolewa kwenye familia ya wasomi. Hata wasomi wataibu, watatoweka. Vunja kiburi. Vunja. Tuwe na akili ya Ayubu. Ya kwamba elimu tunayo imetoka kwa Mungu. Ni elimu yake nataka na hiyo. Vitabu ninavyoviandika hivi sio uwezo wangu. Sio uwezo wangu. Mungu akitaka nachukua vitabu hivi na mimi ninachukua na kwa hivyo. Kwani wanafunzi wangapi wanakufa siku ya graduation? Baada ya from chekechea university anasoma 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 siku ya graduation anakufa. Najua yule angelijua ya kwamba atakufa siku ya graduation, hata primary school angeingia. Angegoma kuingia hata chekechea. Angegoma hata chekechea tena kwa sababu sina pa shule yangu haitakuwa na faida. Mujui maisha yako. Muwe tayari na muwe wasafi wa moyo kwa sababu muda wote unatoweka. Mungu anakutoa. Hata ukikutana huko na huko nafanya mambo ya ajabu ajabu. Taenda wapi? Mimi nakwambia mwaka 2017 tunatakiwa tuwe wasafi. Hata mimi mniombe ni msafi mbele yenu. Kwa sababu siwe mniombe nisiwatie kwenye mazingira mabaya. Ili mwenjoy hata marks ambao mnapata kwenye final, kila mtu anaenjoy. Lakini kama ili uenjoy wewe mwenyewe, wewe ndio mwenyewe unafanya kazi sahihi. Hapa sasa hivi kijana nilikutana ofisini jana. Aliniambia live mwaka wa tatu. Na kama mimi nasoma kanisa hapa the system, mwalimu mimi nakuongea mara nyingi kabila sio uongo. Nikasema kumbe hawa ndio wanasababisha niishi. Sasa nyinyi mnakataa kuniombea. Na nyinyi mnajua kwamba mimi ninaweza kusababisha wewe ukikosa cheo. Si ndio? Sasa siku nini usiniombee? Ni Mungu anipatia tu kile anakusaidia wewe. Mkiona ile kitu nivuka niombea, mtaangalia result yenu ya first semester itakuwa nzuri. Ili ule anayeomba atasema, ah, Mungu alisikia maombi yetu kwa tunaona watu darasa wa online. Mtendo umefaulu. Kumbe sio mimi niliyofanya, ni Mungu. Kupata wewe ya msingi kwenye safu na mwingine na kile somo. Wewe wa msingi Mungu ndiye aliyekupa. Sio mimi. Tunasaidia kwa wanafunzi. Unasema wanafunzi wapeleka wapi? Kuna wapenzi wapi 50 50 waondoke. Sawa, si ndio? Wanafunzi wanaishi na kama unaweza kusamehe. Aliyosamehe nani? Lakini msiko na tuangalia sisi, muangalie Mungu wenu. Msiangalie nini?
Kuko probability kesho tuwe kwenye darasa lingine. Tunaweza tukabadilisha na mwalimu kesho, mchana ikakuwa hapa mnaangalia, mtu akakuwa leta anaangalia kwa madarasa makubwa kubwa. Kuna test itafanyika huko ya wanafunzi wengi. Lakini wanasema wanatupatia darasa moja hapa. Tutaangalia tutatumia hili. Tunaweza tukatumia darasa lile lingine. Kesho tutakuwa mnani? Tutakuwa MK. M10. Boom. Yaani kuko probability kwa kwenye nyingine, kwenye vyumba vingine hapa. Tutaangalia sasa ule ule mwalimu kama atakujaje. Hapo leo tunasomea hapa. Kwa sababu kesho tutasoma sasa hizi ndio namba za msingi. Tena nimemaliza hii chapter kwa wapi ya public relations. Yaani kwa Kifaransa tulikuwa nasema UN natamkwa A, ndio? Unaandika leo sema inatamkwa A, ndio? A. Tulisema hivyo. A. A ambao ni 1. Unaandika UN ni A. Tukasema EU X ni E, na ni kusei 2. E, U, X, E, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Tulisema hii ni WAP, O, I, S, WAP, O, I, S, WAP. And we need this 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. 4 5 10. Hapo natamkwa 10. Kone fika leo natamkwa 10. This is a, sindio? Hii ni a, sindio? A, 10. 10. 10. 10. 10. 5. Nasema 10. 10. A. 2 3 4 5 6. We pronounce, we write 6, but we pronounce 6. 6. 7. 8. 9. 10. Did you understand that? 10. Tutarudi tena hapo. Tarudi hapo kesho. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia mchana mwema.